Shalom, shalom, shalom. Mimi rafiki yako Evangelist Daniel Joshua na kukaribisha sana siku ya kesho kwenye program kubwa sana itakayofanyika hapa katika maskani ya Mungu na watu wake Goba Center. Mungu amenipa neema ya kuwa na tukio au tendo la kinabii. It is a prophetic action. A prophetic action mahali ambapo tutapita katika lango la baraka. Kumbuka, kuna malango ya kiroho. Biblia inasema ya kwamba nami nitawafungulia malango ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Nitakuonyesha kibiblia namna ambavyo kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo prophetic actions zilikuwa zinatendeka na namna ambavyo Mungu alikuwa anafungua watu na kuwaponya. Siku ya kesho tutapita katika lango hili na watu watakuwa wakiponywa, watu watakuwa wanafunguliwa, watu watakuwa wanawekwa huru. Kila mlango uliojifunga, mlango wa kiuchumi uliojifunga, mlango wa ndoa uliojifunga, mlango wa biashara uliojifunga, utakapokatiza kwenye mlango huu, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Tukutane siku ya kesho. Love you. Inshallah.